leo tunaanza na mada inasema je, Watanzania wanaifahamu namba ya dharura ya usalama barabarani? Je, Watanzania wanaifahamu namba ya dharura ya usalama wa barabarani? Unapokuwa barabarani unapata tatizo, ufanye nini? Upige namba gani? Upate msaada gani? Je, wanajua hili swala au la? Maana kila siku nusu ya robo labda siku yetu kwa barabarani ukiwa unaenda kazini au unatoka kazini au unapiga mizunguko yako. Watu kuna ni muhimu kwa sababu daladala pamoja na kuongea majadiliano tunania kuelimisha Watanzania na kudadavua masuala ambayo ni muhimu Watanzania kujua. Kwa hiyo tuko tuwaulize, tuongee, tujadili na wewe nyumbani unayetazama daladala uweze kuelimika. Kama dharura ni jambo la mfano emergency, kama pale mtu akapata labda ajali, unaweza kupiga kwenye kituo chochote cha kupata msaada. Nafikiri namba ya dharura ni 999 kama sikosei. Sijui mimi namba za dharura. Unijui? Haya basi hebu tukushushe alafu mada endelee. Tumerudi Tanzania kipindi daladala, tujapata dharura, ni kawaida yetu kushusha watu kwenye kipindi hichi kwa sababu ruti inaendelea. Kama donasho ni gako, mada ninayozungumzia ni Watanzania kufahamu namba ya emergency au ya dharura ukiwa barabarani. Wafanye nini? Wewe sasa hivi labda umetoka kupata tatizo barabarani na ulikuwa ufahamu namba, utaelimika sasa hivi na kufanya maamuzi sahihi wakati mwingine. Mama, kuna namba ya dharura, ukipata tatizo barabarani upige. Wewe unaifahamu au sio unaifahamu? Hii ni muhimu kwako namba. Najua basi mwanangu. Hata anampa mji mama. Kwa kweli hizi namba tunatakiwa wote tuzijue, lakini kutokana na utendaji wa wenzetu waliokuwa juu imeshindikana kabisa kutufahamisha hizo namba kuzijua, kwa sababu kuhusu dharura sio kwa ajili ya wenye magari tu. Hata mimi kama mimi naweza nikaipata kwa sababu sinatumia vyombo vya majanani vya moto na mambo mengine. Okay. Kwa hiyo sasa wewe unaifahamu namba gani? Mimi siifahamu namba yoyote. Acha hiyo dharura hiyo. Hata ile ya kumpigia askari labda nimeingiliwa na jambazi kwa wakati huu. Sina, siifahamu. Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi Tanzania, tumeshusha watu, mada hewani ni namba emergency barabarani, namba dharura kama Tanzania inajua kwa dharura yoyote wakiwa mtaani wafanyaje. Tuna bado tumepata fund hapa, labda tusaidie. Kuna hii namba dharura Watanzania wengi wamesema wajue. Hebu tusaidie. Tunapokea simu nyingi pale makao makuu ya traffic katika chumba cha mawasiliano. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengi bado wanafahamu hii namba kwa sababu kupitia vipindi mbalimbali imesharushwa hewani na wengi wakawa nayo. Kwa hiyo namba ipo. Namba sipo, sio moja. Kuna namba kama tatu ambazo zinatumika mara nyingi watu wanapokuwa wamepata dharura mbalimbali barabarani. Hasa katika kipindi hichi ambacho tunajaribu kuelimisha wananchi watoe taarifa kama kulikuwa na gari la abiria labda masafa marefu linapenda mwendo wa kasi ambao unahatarisha maisha ya abiria. Wengi wanapiga simu na tunachukua hatua kule gari linakokwenda kwa maratio au askari ambao wako maeneo ya jirani kwa kuchukua hatua za ustahili ili kupunguza ajali. Wakati kuna runinga yetu ambayo inasaidia kudadavua swali tunalojadili kwa undani umefika. Tumuone ASP Matthew ambaye kutoka makao makuu ya traffic akielewa ile swala la emergency na namba na dharura barabarani. Afturudi na kuongea na Watanzania. Tunapenda kuwatangazia wananchi wote wa Tanzania kwamba kikosi cha usalama barabarani makao makuu kinapokea taarifa za uvunjaji wa sheria na kanuni za usalama barabarani kwa nchi nzima. Endapo mwananchi anakuwa yuko safarini au yupo barabarani na pindi akaona kuna dereva yoyote ambaye anakiuka taratibu za usalama barabarani, wanaweza kututumia aidha kwa kupiga simu au kutumia ujumbe mfupi wa maneno kupitia simu ya mkononi. Namba ambayo tunayotumia kwa sasa hivi ni namba ya Airtel ambayo ni 0682 887722. Namba hii inapatikana kwa muda wa masaa 24 siku zote. Mwananchi ambaye anatoa taarifa kupitia namba hiyo ajitambulisha kwamba yeye ni nani, yupo wapi kwa wakati huo, kama ni gari limefanya kosa la usalama barabarani ni gari gani, kampuni gani na uelekeo wake ni wapi. Baada ya kupata taarifa hizo, basi hatua za kuifanyia kazi taarifa hiyo zinafanyika mara moja, kuchukua hatua kwa gari hilo ambalo limekiuka taratibu. Kwa cha msingi kwa wale ambao hawazifahamu namba hizi, basi ingekuwa ni swala la wao kuanza kuzitambua kuanzia sasa hivi tunapotoa kipindi hiki ili waweze kuzitumia sasa pale wanapokuwa wamepatwa na dharura. Tumerudi Tanzania, tumetoka kumuona ASP Matthew Msuyale akiongea kutoka makao makuu ya traffic kuelezea hizi namba mmezifahamu sasa natumika vipi na kwamba zipo kwa ajili ya taifa zima kutumika. Na bibi tuna bahati leo aisee.
tuna afande mwingine kwenye basi. Yule anaitwa afande nani? Naitwa Koplo Muhidini Mohamed. Okay, Koplo Muhidini Mohamed. Kwa mfano masuala kama kukatisha ruti ambayo tunaona kama ni madogo madogo ya barabarani ambayo tunazoea, pia hii namba inatumika kwa ajili ya kunyoosha tabia hizi? Pia inatumika ndio katika masuala yote, hata kama unakuwa na lugha mbaya katika gari la abiria, labda conductor ametoa lugha mbaya kwa abiria, pia tunachukua hatua, kwa sababu tunapokea simu hiyo au ni message, tunawasiliana na askari kule gari linapokwenda. Kwa mfano gari kutoka Ubungo au linakwenda labda Kariakoo, kwa hiyo gari ikifika katika pale Magomeni, askari tayari taarifa nayo, anachukua hatua na hatua ya sheria inapata mkondo wake. Mimi na namba ambazo nazo zile za zamani, lakini waga nikipiga huwa hazipokelewi, labda hizi sasa hivi zilizotoka. Kama namba gani? Kama namba ipi? Kuna namba moja, sema simu yenyewe sasa hivi nimezima hapa na nimesave ile sefu ile 22 sivyo, ngapi ile ukipiga zamani tulikuwa tunapata, ambayo sasa hivi unasema ipatikane, ambaye sasa hivi sijajaribu kwa sasa hivi. Sasa tushushe watu, tukirudi tutajaribu hizi namba alizotoa hapa hapa, na uzuri Kopro yupo hapa, tutazipiga alafu tuone zinapatikana sipatikani au la. Tumeuda Tanzania kipindi daladala, watu wameshuka, tumepanda mada hewani ni namba emergency ambayo tunazitumia hapa hapa kwenye barabara zetu tunapata dharura. Nyie ndio mmekuta tu kwenye mada. Kuna hizi mada ya namba, sorry, ya dharura ambayo Watanzania inabidi muwe nazo ukipata dharura yote barabarani. Mimi najua ile 113, sijajua kama 100 emergency call. 100? 113 kama sikosea. 113. Namba ambayo anaizungumzia hiyo 112 sio 113. Hiyo inapatikana. Sema tatizo ni moja, kwa sababu ni namba ya bure. Hata wale mafundi simu ambao wanajaribisha labda speaker baada ya kutengeneza simu kama iko okay, wanajaribu kupiga kwenye hiyo namba. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ile namba inakuwa busy, hauwezi kuipata. Kwa hiyo kwa kugundua hilo, makao makuu ya traffic wakawa na utaratibu kwamba kuwe na namba kabisa kama namba ya kawaida ya simu mkononi, ambayo ni rahisi pia kuishika, ambayo ni 0682 88 7722, na nyingine ni 0732 92 87 23, na nyingine ambayo nakuwa naye mimi mara nyingi ni 0658 44 44 99. Hata kama tutawapigia na watapatikana, lakini utendaji wao unakuwa sio ule wa kawaida, ambao ni hivi. Mfano kama inatokea labda dharura ya majambazi, unampigia simu kuanzia saizi saa 6 labda jambazi wameingia pale, basi jambazi paka taiba ataondoka, yeye atakuja baada ya dakika 40 au hata 30. Kwa kuangalia simu na tuna uhakika hilo tukio lilitotokea sisi wenyewe. Namba ya emergency ambayo nilikuwa naijua ni 112, na nimeshawahi kuitumia. Nilipata tukio la majambazi kama dada analosema nikiwa maeneo ya Chanika, lakini ndani ya dakika 10 defender ilifika na wale watu niliwakamata na kupelekwa polisi. Ilikuwa haina matatizo. Tunaweza kujaribu Kopro namba kati ya hizo tuipige? Inaweza kujaribiwa, kwa sababu au tuulize wananchi, mnataka tujaribu tu proof. Jaribiwe tu mtu mzima. Sasa hivi. Alafu na wakati huo huko ndani kuna mtendaji wa ofisi hiyo. Kwa hiyo piga huo, hata kama tukipiga lazima itapatikana, si mtendaji. Napiga mimi. Piga wewe. Piga ujaribu. Au mtu wote washa simu. Brother wewe, naomba uguwe. Hapo washa simu yako. Huo ni muziki? Tunaomba hiyo. Naomba hiyo simu sasa. Maana utaulizwa wewe nani, usinde kujieleza. Hello. Anakusikia kwa karibu. Habari? Safi. Naitwa Daniel Kijo na niko na Bibi Kiroboto, tuko kwenye daladala. Naitwa Daniel Kijo na Bibi Kiroboto wa daladala. Na tuko na Kopro Muhidini hapa kwenye daladala, tukiwa tunafanya kipindi kuhusu namba ya dharura ya barabarani. Na ikawa muhimu kwa ajili ya wananchi ambao wako tuko nao hapa kupiga namba hii kuona kwamba iko hewani. Kwanza tumefurahi. Kwa hiyo tunashukuru afande kwa kupokea na kuonyesha wananchi kwamba mpo makini. Haya. Watanzania, tuendelee kujaribu hiyo namba ya dharura ambayo tumepewa, ambayo ndio namba inayotumika kitaifa kwa dharura zote za barabarani, na tumeona ni kama inapokelewa, akapokea fande pale na kuota. Sasa tufanye nini kuwezesha kwamba wananchi wote wafahamu? Kama ningekuwa mimi niko ndani ya jeshi la polisi, ningeimarisha tu kitengo cha publicity tu, kwamba hii namba kuna sehemu ambayo inatakiwa iwepo. Ningewashauri kwanza mashuleni, hao watoto wadogo
ni watu ambao wanashika sana zile namba na ni msaada mkubwa hata ndani ya nyumba. Akisha kule bana namba emergency vipi mtoto anatokea baba namba ile ni hivi kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kukamata ile namba. Sasa kuna maeneo kama haya. Kwenye vituo pia vile vile. Sababu kule tunasimama kusubiri magari. Kwa hiyo ni rahisi kuviona. Kiwezekana waweke basi hata kwa wajumbe wa nyumba 10. Ila wale ambao hawajui waijue kwa sababu TV sio lazima wote wawe nazo. Wengine hawana. Lakini kama unaipeleka kwa mjumbe wa nyumba 10, mjumbe anajua kuwatangazia wananchi kama jamani kuna namba hapa emergency. Tatizo lote ikitokea mwapigie polisi. Wakati wa kusikia maoni ya Watanzania ambao wako mtaani umefika. Hebu tuende mtaani tuwasikie alafu turudi na kuendelea na mada. Dala dala nana moka ise tulia joje kitokeze sasa tupate. Watanzania hawana namba za dharura kwa sababu watu husika ambao wanashirikia masuala mbalimbali ya kijamii hawajafanya supply ya hizo namba kwa watu wenyewe husika. Namba za dharura sizijui. Kwa kweli hili ni tatizo hawazifahamu Watanzania wengi na hawachukulii maanani kuhusu swala hili. Kwa sababu hili swala litakiwa lichukuliwe na hawa watu wa mitandao kisha waziingize katika namba zetu za simu kwamba hii namba ya dharura labda ya fire ama hii namba ya dharura ya polisi ili watu raia wapate kujua kwa sababu sasa hivi kwa watu wa sasa hivi raia hawezi kujua sehemu gani unaweza kuzipata hizo namba za dharura. Tatizo serikali yenyewe ituelimishi vizuri. Watu wengi sana wana namba za dharura. Watu elimisha ili tuwe na namba za dharura za kuwapigia. Za kita ata news za kwa superstar kila kona tapita chakitakubarisha tu yeah, maoni ya Tanzania mtaani meyapata sasa mada inaendelea na kingine ndio hicho ninachosisitiza basi wafike kwa wakati ili mada hata sisi wananchi tujue kama wanafanya kazi inayotakiwa.